anasikitisha. Kwa hiyo msamehe, turudi nyumbani, na mimi nikirudi nyumbani pale nitakupenda mwanangu. Kuna viguo fulani hivi vipo ambavyo nilipaga mzee Macha ulisi. Achana koti hili. Kuna koti moja la kama dogidogi hivi. Yeah. Na msali mistari, ile nitakugea. Alafu kuna bukta moja hivi. Ilo mara nyingi navaa ndani hiyo. Yaani swali yangu ikaga hivi nje, kuna bukta fana navaa ndani. Ilo sijalivaa. Ehe, ilo nitakugea ilo bukta. Utakuwa unaendea shule ilo. Rangi ya blue nalo. Ah. Fadha mimi siwezi hiyo. Kwenda kuombea msamaha? Hapana. Hata mwenyewe uko naibana sana yani. Uko nitesa sana. Na kwanza nashukuru kwanza yani Mungu alisikiza kwanza dua langu ile. Ah. Sasa watu wanasema wewe mchawi ndugu, mchawi ndugu. Nashangaa wewe sio ndugu yangu hapo unaleta mali za kichawi. Kwa hiyo wewe unashukuru mimi kutoka pale kwa Madam Maina. Unashukuru mimi kutoka kwa Madam Maina, mbwa wewe. Alafu wewe unapenda kitonga mseleleko. Mjinga nini wewe? Kaka kwa baba yako mfuga midevu, ushaelewa eh? Kwa Madam Maina pale ni kwa mwanamke ambaye anahudumiwa na sisi. Wewe umeenda pale umekaa unasubiri tu kula. Mda mwingine unafanya wewe unaangalia mapicha ya Kihindi, umekaa pale kwenye TV flat screen ile unaangalia movie, una habari, si ndio? Kama kwa baba yako vile. Na wewe ukienda Kongo wewe, ukienda Kongo na rangi yako hiyo. Kizani.